my joy. You are my song. You are the well, the one I'm drawing from. You are my refuge, my whole life long. Where else would I go? Surely my God is the strength of my soul. Your love defends me. Your love defends me. And when I feel like I'm all alone, your love defends me. Lakini nilipomaliza kutapika
akapigeka kwenye saa tano hivi nikalala. Nilipolala kuamka asubuhi tumbo limetulia, lakini nilipoenda ibadani hiyo siku niliomba kama sijawahi kuomba tena. Lakini pia napenda kumshukuru Mungu, maana hiyo siku ya Jumatatu nakuja mahali hapa, nilipovuka tu pale mlangoni kuingia huko, tumbo likaanza tena kuniuma. Sasa tumbo linaniuma, nilipokuwa mahali hapa tukaomba, nikaenda nyumbani, tumbo likaendelea kuniuma sana. Kwa hiyo nilikuwa namwambia mtoto wangu, sikile nimetapika, tumbo linaniuma, sijui ni kwa nini. Lakini watu wa Mungu, nakumbuka kwamba nilikuwa sijapita kwenye mzunguko wa wanawake miaka minne, lakini nilipoamka ile siku ya Jumanne nikawa nimepita kwenye mzunguko. Yaani namshukuru Mungu na mshukuru Mungu kwa neema yake. Kwa hiyo miaka minne ni sehemu ya Yesu sana. Nilikuwa sijaona miaka minne. Kwa hiyo baada ya kusafika na siku za Yesu. Sikukumbuka kabisa. Sifa sana sifa nani? Hebu mshangilie kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Bwana Yesu afanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ah, niko bariki katika DR Kaum. Hapo iko kuna kisa kifikamo nikamwomba Mungu. Nilikuwa nachoka na kazi za watu sana. Nilikuwa nimejiroa mahali kama pishi. Lakini mwezi wa kufika hapa nikakuta watu wanatika maombi, na mimi sikuwa kwa nikuja pia nikatika maombi kama nataka kufanya biashara. Nashukuru Mungu kwa mwezi wa sita mwaka na tisa nilifungua biashara yangu ya kwanza, kwa huko tunafanya kazi na sasa hivi biashara ile na ina mwaka sasa hivi mwezi wa sita mfanya yani toka mwaka sasa hivi nishamaliza. Namshukuru Mungu maana sasa nikupata kufanya biashara kwa kuanza na biashara kwa kuanza kufungulia milango. Isha hata kati ngumu corona nini, lakini Mungu alinipa kusimama na alinipa biashara ile kusimama kaendelea vizuri. Mungu alinifungulia kwa biashara hiyo kubwa na kufanya na nao bora kana nao kazi. Namshukuru Mungu kwa ile kazi. Yaani mwezi wa saba nitakuwa nikiwa kwenye ile kazi kama mwezi wa kali kishana kwenye soko kuanzia mwezi mwingine. Hivyo ni kwa ni stop. Lakini haikunikatisha tamaa, biashara yangu ikaendelea kukua, ikaendelea kukua mpaka nastahili. Namshukuru Mungu, nimekuwa nikaona acha nikamshukuru Mungu, maana tamaa ya kushukuru Mungu siku nyingi niweza kufanya ile kitu nakwenda kwenye moyo hapo. Mungu alikufanya kwa biashara na biashara na sasa vijana wangu wako wasipate tamaa kufanya kazi kwa bidii. Haijalishi nianza sina chochote kimesema sina hela yoyote, lakini kweli niweza kufanya mpaka kisha chumba nifanye biashara na mambo yake na mpaka sasa hivi naweza kurudi kwote na kutegemea nafanya Mungu wangu. Namshukuru kusema nishika kwa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naomba nikuletee neno la Kristo chawe. Baba, tunakushukuru. Wewe ni Mungu mwema. Wewe ni Mungu mwema. Katika yote pokea sifa. Katika yote pokea heshima. Katika yote pokea utukufu peke yako. Uliye Mungu wetu tunayemwamini katika Kristo Yesu. Asante kwa ushindi wingi wa neema yako maisha yetu. Katika jina la Yesu tufungue akili zetu tena, tuweze kuelewa na maandiko sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo na somo ambalo Mungu ametupa tuweze kujifunza pamoja. Niko habari ya eneo uzima la uchumi, na tumepita kuvitazama vitu vingi ndani yake, jinsi ilivyo mapenzi ya Mungu kufanikiwa kiuchumi na jinsi ambavyo tunaweza tukapigwa kwenye kufanikiwa kwetu kiuchumi, na vitu vingi ambavyo Mungu ametufundisha lengo na makusudi litupeliatua. Lakini tumepita kuangalia kwa nini Mungu anataka tufanikiwe kiuchumi. Tukaangalia kwamba kuna faida ambayo Mungu anaipata kipindi ambacho watu wake wanafanikiwa kiuchumi au wanakuwa matajiri. Kuna faida ambayo Mungu anaipata, na kuna hasara ambayo pia Mungu anaipata
kwa kanisa kuwa maskini. Na haswa kwenye majira ya wakati wa mwisho. Nikisema wakati wa mwisho ninazungumza juu ya majira ya ujio wa Kristo duniani kwa ajili ya kuwachukua watu wake. Na kwa sababu tuko wakati wa mwisho, Mungu anafanya kazi kwa nguvu zaidi. Amen. Amen. Maana neema imeongezeka. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Kwa hiyo wakati wa mwisho, ndio maana maandiko yanasema ya kwamba na siku za mwisho, dalili za siku za mwisho ni pamoja na injili kuhubiriwa kwa nguvu. Na tunapozungumza habari ya injili kuhubiriwa kwa nguvu, maana tunazungumza juu ya Mungu kugusa uchumi wa kanisa ili kwamba kanisa liweze kuhubiri injili ya siku za ngapi? Siku za mwisho. Haleluya. Kwa lazima Mungu awabariki watu wake tu. Lazima Mungu awabariki watu wake sana ili kwamba waweze kuhubiri injili ya siku za mwisho. Na kwenye huko kubarikiwa ambapo nakuzungumza, si kule kubarikiwa kwa mtu kuwa na fedha za kula ama kuvaa vizuri ama kuendesha magari na vitu vingine, lakini nazungumza juu ya maisha ya utajiri. Maana Mungu ampe mtu chakula, lakini Mungu anampa mtu utajiri. Maandiko yanazungumza, na nikisema utajiri maana yake nazungumza juu ya roho. Amen. Nikizungumza juu ya umaskini ambao Ibilisi anauleta juu ya maisha ya mtu, analeta nini? Analeta roho inayoitwa umaskini. Kwa hiyo Mungu anapoachilia utajiri wake juu ya watu, ule utajiri utawapelekea kufanya kitu kidogo, na kupitia hicho kitu kidogo ule mtu akafanikiwa sana, na akawa na fedha sana, na akawa tajiri, na akafika mbali sana. Kwa kule kwanza kidogo, Mungu atabariki huko. Amen. Nilikuwa nasoma message ya mtu mmoja, hata simkumbuki atakwasuka, lakini alikuwa ananieleza jinsi ambavyo alikuwa anapita mahali pagumu kiuchumi, na aliwahi kuja akanieleza jinsi ambavyo maisha anayopitia na hali ngumu anayopitia, na akawa anamuomba Mungu, mtumishi, naomba uniombee ya kwamba angalau nipate hata mtaji kidogo, hata nifanye chochote cha kuniingizia hata shilingi 100, mtaji kidogo, niombee Mungu anijalie. Ni kwa hiyo Mungu akanipa kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nikamwambia nafikiri shilingi 50, akaichukua ile 50. Ananitumia message jana, anazungumza tumishi mimi ni mtu mwingine kabisa. Ile shilingi 50,000 nimeenda kufanya biashara. Sasa hivi tumishi niko mbali, sidharauliwi tena kama nilikuwa nadharauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alianza na hatua ndogo, na Mungu akambariki akazidi sana. Haleluya. Haleluya. Unamsikia huyo kijana alichoshuhudia naye ya kwamba alianza kidogo na Mungu akambariki kwenye biashara kidogo. Sasa hivi amejiajiri na biashara yake inafanya nini? Inafanikiwa na inakuwa. Ndivyo ambavyo ninatamani Mungu ambariki kila mmoja wenu. Haleluya. Natamani hili, hii ni shauku ya moyo wangu. Kama kuna kitu ambacho ninakitamani, natamani ya kwamba Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Ili na wewe pamoja na mimi tukahusike kwa ajili ya kuhubiri injili ya siku za mwisho. Haleluya. Amen. Tuhubiri injili ya siku za mwisho. Kwa hiyo kama Mungu atanitajirisha kanisa, na kanisa ninapozungumza nazungumza juu ya nani? Juu ya mwili wa Kristo. Hiyo sema kanisa. Kanisa sio jengo lile pale ambapo unakwenda kuabudu au mahali popote. Tunapozungumza kanisa ni wewe. Kwa hiyo wakati wa mwisho Mungu atalibariki kanisa. Amen. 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 Kwa nini nazungumza juu ya wewe kufanikiwa kiuchumi?
Kwa nini? Kwa nini ninakufundisha juu ya wewe kuwa tajiri? Ninakufundisha kwa sababu imetupasa. Hebu sema imetupasa. Nikisema neno imetupasa, maana yake ni lazima. Tuko pamoja? Lazima tumtumikie Mungu kwenye maisha yetu. Kwenye wakati ambao Mungu amekuleta hapa duniani, lazima umtumikie nani? Umtumikie Mungu. Kama umekusudiwa kumtumikia Mungu kwa kuhubiri Injili, lazima uihubiri. Kama unatumiwa na Mungu ama Mungu amekukusudia wewe, umtumikie yeye kwa fedha zako, kwa mali zako, kwa shilingi 1,050 yako, kwa shilingi milioni 10 yako, kwa shilingi milioni 500 yako, umtumikie Mungu kwa mali zako, basi vile ambavyo Mungu alivyokusudia kuvileta mikononi mwako, basi vilete mikononi mwako na umtumikie Mungu. Ibilisi ametukwamisha tusimtumikie Mungu, isipokuwa tunaokoka. Sawa, tuna agenda ya kwenda mbinguni, lakini kumbuka ya kwamba Mungu hajatuleta duniani ili tuende mbinguni. Sawa? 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 Kuna mtu anasema ndio? Kama unasema ndio, nyosha mkono juu. Mungu hajatuleta duniani ili tuende mbinguni. Amina? Kama uko pamoja na mimi, nyosha mkono ukinikondolea macho ili tuelewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametuleta duniani tumitumikie shauri lake. Tumitumikie kusudi lake. Amen. Tukimaliza kusudi lake, turudi kule tulipo toka. Kwa hiyo lengo la Mungu kutuleta duniani sio kwenda mbinguni. Hebu sema lengo la Mungu kunileta duniani sio kwenda mbinguni. Rudia tena. Rudia tena. Isipokuwa lengo la Mungu kunileta mimi duniani ni kulitumikia kusudi lake. Amen. Kulitumikia kusudi la Mungu. Hilo ndio lengo la Mungu kwenye maisha yako. Umtumikie wewe, umtumikie, utumikie kusudi lake kwenye maisha yako. Na ibilisi alipojua hivyo, akaharibu lengo. Kuja kuokoka, kuokoka si lengo. Kuokoka ni njia ya kukusaidia kurudi kwenye pointi ya muhimu ambayo ulipoteza, ili uende kwenye lengo. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo lazima turudi kwenye lengo. Hebu sema lazima nirudi kwenye lengo. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza, ule mstari wa 6 na wa 7, wakati maandiko yanasema ya kwamba ametokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana, mstari wa 7 unaeleza lengo, sababu ya yeye kutoka mbinguni kuletwa duniani. Anasema ya kwamba ameletwa ili aishuhudie ile kweli. Ambayo kweli anayezungumza ni Yesu. Amina? Amina? Kwa hiyo anaeleza lengo la huyo mtu kuja duniani. Kwa hiyo wewe, kuna lengo la wewe kuwepo duniani. Lengo la wewe kuwepo duniani si kuokoka. Kama kuna mtu amekuambia ya kwamba lengo ni kuokoka, amekudanganya. Amina? Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu tumedanganywa wengi, tunafikiri kwamba tukisha kuokoka tumemaliza, kwa hiyo tunakaa tu tunasubiri tufe. No. Kuokoka sio lengo. Lengo la Mungu kutuleta duniani tulitumikie shauri lake, tutumikie kusudi lake. Kwa maana hata kwenye maisha ya Daudi, anasema Daudi akisha kulitumikia kusudi la Mungu kwenye kizazi chake, akalala, alitumikia lengo, kusudi la Mungu. Amen. Amen. Mtume Paulo akasema ya kwamba kile nilicho nitiwa nimemaliza, sasa niko tayari kuninywa lengo, kusudi. Haleluya. Yesu akasema ya kwamba, Baba, ile kazi ulionipa
alicholetwa duniani ni kutimiza ni nini? Lengo lilikuwa ni kusudi ambalo aliitiwa duniani alitumishi. Na kusudi la wewe na mimi ni kumhubiri Kristo Yesu. Haleluya. Ni kumhubiri nani? Kristo Yesu. Ni kumhubiri Kristo Yesu. Kwa njia yoyote, kwa njia ya kupaza sauti yako, kwa njia ya fedha zako, kwa njia chochote ambacho Mungu amekupa, ulitumikie kusudi la nani? Haleluya. Tukienda mbinguni, tukirudi nyumbani, tutaulizwa, okay, wewe fulani, nilikutuma duniani uende ukasaidie wajane 20. Wale wajane 20 unawasaidia? Sema Mungu, mimi kule yani shetani alinibaka, kwa hiyo lakini nimeokoka, nimerudi. Ulitumwa kwa ajili ya kazi. Kwa maana maandiko yanasema tukifika tutatoa nini? Tutatoa hesabu. Umetumwa duniani umefanya nini? Ulitumwa duniani uhubiri injili, umehubiri injili au umehubiri injili? Umetumwa duniani kuwaleta wengine kwa Yesu, umewaleta kwa Yesu au la? Kristo Yesu akusaidie. Kwa hiyo wakati unakuja juu ya uso wa dunia sasa, ili ulitumikie kusudi, ulikuja ukiwa umebeba vitu vyote vitakavyo kusaidia kuepuka kwa duniani uweze kulitumikia kusudi. Hivyo kichukue fukari umekuja nafsi. Amina, amina. Hebu sema nimekuja na vitu vyote vitakavyo niwezesha mimi fulani nikiwepo hapa duniani nilitumikie kusudi. Rudia tena, rudia tena nilivyosema. Kwa hiyo nimekuja na vitu vyote ambavyo kwa hivyo Mungu alinikusudia, kwa hivyo nilitumikie kusudi lake wapi? Hapa duniani. Kama ni mfanya biashara, lakini umeletwa kwa ajili ya kulitumikia kusudi na Mungu, kwa njia kwa njia ya biashara hiyo, maanake Mungu atakupa ndani yako nini? Nyota ya biashara. Sawa? Tuko pamoja. Kama wewe ni mfanya kazi, kwenye huko kufanya kazi Mungu atakupa kitu kwa ajili ya kufanya nini? Kufanya kazi. Na hicho kitu Mungu kwenye kulitumikia kusudi na nani? Kusudi. Labda wewe umeitwa kwa mwinjilisti hapa duniani, ndani yako Mungu atakupa kibali cha kuwa nani? Mwinjilisti. Vivyo hivyo mtume, vivyo hivyo nabii. Yoyote anayekuja duniani anakuja akiwa amekuja na vitendea kazi vitakavyomsaidia kufanya kitu kwa ajili ya shauri la Mungu wapi? Hapa duniani. Bwana tumsaidie. Ndio maana maandiko yanapozungumza hata kwa habari ya mtoto mdogo anapozaliwa. Akiwa mtoto mkubwa amezaliwa, anakuwa amekuja na maisha yake wapi? Duniani. Ndio maana maandiko yanazungumza juu ya mtu mmoja ambaye anaitwa Manoa, na jinsi ambavyo alikuja kwenye uso wa nchi. Lakini wakati wamepata mtoto, maandiko yanazungumza ya kwamba wakati Manoa anamuuliza yule malaika wa Bwana aliyemtembelea, kwa sababu alikuwa ni mke wake alikuwa chasa, ya kwamba huyu mtoto atakayezaliwa kazi yake ni nini? Mtoto hajazaliwa bado, lakini ameambiwa atapata nani? Atapata mtoto. Yeye anaanza kuuliza kazi ya huyo mtoto ni nini? Hebu mwangalie jirani yako, muulize wewe, kazi iliyokuleta hapa duniani ni nini? Mwangalie tena, leta duniani ni ipi? Manoa kauliza, hiyo kazi ni ipi? Kwa hiyo mtu anakuja juu ya uso wa nchi na kazi. Kwa hiyo mtu kama anauliza ya kwamba kazi yake itakuwa ni kazi gani, maana yake kama ni mhubiri, atakuwa ndani yake amewekewa nini? Uhubiri na roho ya kunini? Ya kuhubiri. Labda nisemee, shina mmoja
amekuja duniani na amewekewa kitu cha Mungu ndani yake kabla hajazaliwa, lakini amekuja nacho duniani. Sawa? Kuna ambao wamekuja ni wachungaji, kuna ambao wamekuja ni walimu, kuna ambao wamekuja ni walimu, kuna ambao wamekuja ni wainjilisti, kuna ambao wamekuja ni mitume, kuna ambao wamekuja ni manabii. Tuko pamoja. Kuna ambao wamekuja ni wafanyabiashara, kuna ambao wamekuja ni labda ni viongozi kwenye serikali mbalimbali nchini, wameletwa hivyo na Mungu. Kwa hiyo ndio maana Mungu anapomwambia mfano Yeremia, nimekuita uwe nani? Uwe nabii wa nini? Wa mataifa. Kabla ya kutungishwa mimba kwenye tumbo la mama yako, nalikujua na nilikuchagua, nimekuita uwe nabii wa mataifa. Kwa hiyo vivyo hivyo na wachungaji. Hakuna chuo kinachotoa uchungaji. Kuna mtu hajaelewa? Hakuna chuo kinachotoa uchungaji. Hakuna chuo kinachotoa wana wainjilisti. Hakuna chuo kinachotoa manabii, lakini mtu analetwa na Mungu ndani yake akiwa amebeba uchungaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndani yake panakuwa pana uchungaji kabla hajaenda mahali popote, ama kwenye darasa ama kwenye chuo, ama kabla hajachaguliwa awe mchungaji, tayari ndani yake ana roho ya uchungaji. Tayari ndani yake ana roho ya ualimu. Tayari ndani yake ana roho ya uinjilisti. Tayari ndani yake ana roho ya kuwa mfanyabiashara. Haleluya. Haleluya. Sio mpaka somee. Kuna kitu ambacho Mungu anakileta ndani ya mtu. Na hivyo ambavyo Mungu anakileta ndani ya mtu, sasa wengine kama ni mfanyabiashara analetewa, anawekewa nyota ya kibiashara. Kama mimi Mungu ameniita niwe mwalimu wa neno la Kristo, maana yake nitakachowekewa mimi ni tofauti atakachowekewa mfanyabiashara, si ndio? Atakayewekewa nabii ni tofauti na kile atakachowekewa mwalimu. Tuko pamoja. Ndio maana mimi furahi na moyo wangu ufike mahali kuwe. Hilo. Ufike mahali uweze kujitegemea. Ufike mahali useme sasa tayari nina nguvu za Mungu, sasa tayari na uwezo kufanya vitu hivi. Hilo ndio furaha ya mimi. Haleluya. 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 Kwa hiyo tumeitwa na kila mtu ameitwa ndani yake uwezo fulani wa kumsaidia juu ya kusudi aliyoitiwa. Kwa hiyo mfanyabiashara ambaye ameitiwa, ameitiwa ndani yake kuwa mfanyabiashara kwa kusudi. Kwa nini? Kwa kusudi. Kusudi nini? Kusudi ya kupoteza pointi. Kusudi nini? Kusudi nini? Kwa hiyo mimi kumtumikia Mungu, sawa? Kwa hiyo mwalimu ameitiwa cha kwalimu ndani yake lengo kumtumikia Mungu. Mchungaji ameitiwa ndani yake lengo. Mfanyabiashara ameitiwa ndani yake lengo. Kwa hiyo kila mmoja lengo ambalo Mungu amekusudia kwako ni umtumikie Mungu. Hebu mgeuke jirani yako mwambie ulichoitiwa ndani yako lengo umtumikie Mungu. Hajakuelewa? Kwa hiyo lengo ni tumtumikie Mungu. Lengo tumtumikie Mungu. Sasa hicho ambacho umeitiwa ndani, ambacho naweza nikasema ni kitendea kazi kitakachokusaidia utimize kusudi. Kitendea kazi kitakachokusaidia utimize nini? Kusudi.
ambacho kitendea kazi ambacho kitakusaidia kutimiza kusudi kwa mfanya biashara ni nini? Ni nyota ya kile ya kibiashara. Yakobo ni nyota ya kibiashara, itamfanya achua nafanya biashara, afanye biashara, apate maono ya kibiashara. Tuko pamoja? Na achua nafanya biashara, ile nyota ivute wateja. Tuko pamoja? Wateja wanakuja na wateja wakija, atauza, atapata faida. Atapata faida, kupitia hiyo faida atamtumikia nani? Atamtumikia Mungu. Kwa hiyo hiyo ni inaitwa nyota ya kibiashara. Okay. Labda ningekwenda kufundisha somo la nyota ningesema hivi. Ningesema hivi. Hebu fikiri. Hapa naamini kabisa kuna watu wamewahi kula kumbi kumbi. Sawa? Wangapi wamewahi kushika kumbi kumbi? Tuko wengi. Tunajua kumbi kumbi wako aina nyingi, lakini kuna aina nizungumze na ngapi? Aina ya kwanza ya kumbi kumbi, wale ambao wanatoka wakati wa nini? Wa mvua. Tuko pamoja? Aina ya pili ya kumbi kumbi, wale wanaotoka usiku. Tuko pamoja? Naomba nizungumze aina ya hawa kumbi kumbi wanaotoka usiku. Aina ya kumbi kumbi wanaotoka usiku wamewekwa kwa wanavutiwa na nini? Na mwanga. Tuko pamoja? Ndio maana kama nyumbani kwako kuna taa, ukiwasha taa hivi utaona kumbi kumbi wanafanya nini? Wanafuata kuja, wanakuja na wafuata kwa mwanga. Sasa kwenye vile vichuguu ambavyo panatoka kumbi kumbi wakati wa usiku, wale kumbi kumbi wanatoka kwa kwa wanene tofauti na mambo yasiyo. Wale wana mafunzo kwa. Okay. Kwa hiyo ukiwa naenda kuwashika hao kumbi kumbi, utaenda kuwashika ukiwa na nini? Uwe na taa. Iwe karabai au chimli, utaenda na taa kwenda kuwashika. Sasa nisikilize. Wewe unataka kumbi kumbi. Unabeba taa. Labda na chombo. Kile chombo unaenda unaweka nini? Maji ili kuwafisha. Okay. Sasa nataka taa. Kwa hiyo tunaenda, wewe unataka kumbi kumbi, umebeba chombo cha kuwekea kumbi kumbi, lakini ungebeba nini? Taa. Mimi nimebeba chombo na nimebeba taa. Ukibeba taa, sasa tulikuwa tunaenda wakati tunashika kumbi kumbi na tukatupo wengi. Kwa hiyo nimekuja na chemi yangu hapo na iwasha pembeni. Hata kule pembeni, pale katika kuna nini? Kuna mchwa na wanang'ata kweli. Kwa hiyo kwa sababu vitu vizuri tunajua vinalindwa kwa hiyo wanalindwa na mchwa. Kwa hiyo wale sasa tunakaa pembeni. Kuna kumbi kumbi wanaweza kuwa wanatoka, lakini mimi naweka chimney yangu hapa. Alafu nawasha. Kwa hiyo nikiwasha, wale kumbi kumbi wanapotoka kule wanakuja kwenye nini? Kwenye ule mwanga pale. Kwa hiyo kinachovutia waje kwangu sio sura yangu. Sio sura yangu. Isipokuwa kinachovutia ni ile ule mwanga. Kwa hiyo unakaa pale, wanatoka kule, wanaona mwanga. Kama wewe mwingine umekuja huko hapa, hauna taa. Yaani watakupita tu. Wanaenda wanafichiwa kwenye taa. Kwa hiyo wakifika pale wanaanza kuzunguka, wao wanashika tu, wanaingiza tu. Sasa ukitaka kujua au kufuata wewe, zima taa. Ukizima taa na wenyewe wanafanya nini? Wanaondoka. Kwa hiyo mfanyabiashara aliyeitwa na Mungu akaichua ndani yake kuwa mfanyabiashara, lazima apewe taa, ama kwa tafsiri nyepesi watu wanaita nyota ya kibiashara. Ama kupitia nyota ya kibiashara utauza tu, watu hawatakufuata wewe. Wanafuata ile taa. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Naweza mkasikia wachawi wana
nyota yake imechafuliwa. Maana ya nyota kuchafuliwa, maana yake ile taa kufanya nini? Kuzimika. Kwa hiyo taa ikizimika, sasa na kwamba hutaona kumbe fupi, utaona, lakini kwa utaona. Kwa nini? Kinachovutia ni ule ule kwa. Tuko pamoja. Kwa hiyo hicho ndicho kilichovutia mfano kwa Yesu. Maandiko yanasema ya kwamba kwa anazungumza kwa habari ya Yesu ya kwamba alipozaliwa Yesu zamani zile mamachusu wa mashariki waliona nini? Nyota. Wakaongozwa na ile nyota wakaenda mpaka mahali mtoto alipo. Kilichoongoza ni nini? Nyota. Lazima upewe nyota ya kibiashara. Na hiyo nyota ya kibiashara itakusaidia hata utakapoanza kwenye kidogo. Kwenye kile kidogo, ile nyota itafanya kazi, itaita hatimaye unakuwa tajiri, lakini umeanza kwenye kidogo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilikupa ushuhuda wa mtu mmoja ambaye alianza biashara. Biashara ilianzia wapi? Alikuwa hana mtaji, hata chochote. Rafiki yake mmoja akamwambia, aise twende twende mahali fulani. Wakaenda mahali fulani. Yeye ndani yake anawaza kwamba hivi huyu mtu ananiambia nikale tukale baka huko. Tukale na nili tukatembee, siangenipa hizo hela nifanye mtaji. Sioni. Kwa sababu nikiangalia mambo yako naona mwanga tu mkubwa.
kwa siwezi sioni, kwa hiyo nashindwa kusoma maisha yako. Sioni, kwa hiyo siwezi kukutolea utabiri wowote, kwa sababu sioni, naona mwanga. Kwa hiyo ili niweze kuona, lazima tufanye kitu cha ziada. Akaambiwa aende akanunua mishumaa saba. Akaenda akanunua mishumaa saba ile binti. Yule mganga akafanya mauchawi, alafu akamwambia haya, washa mishumaa saba. Mganga akawasha mishumaa saba, alafu akamwambia sasa ujichai, anza kuzima mshumaa mmoja mmoja. Azima wa kwanza, azima wa pili, azima wa tatu, azima wa nne, azima wa tano, azima wa sita, akazima wa saba. Mganga akafanya, akasema sasa ninaona. Sasa fanya nini? Ninaona. Alichokifanya ni nini? Nyota ambayo Mungu anampa mtu inakuwa na ulinzi. Ibilisi haoni kitu chako, atusomeki. Ndio maana tukifunikwa kwa Kristo Yesu, maisha yetu yasomeki. Yaani mchawi akipiga ramli, mganga akipiga ramli, akikuita unaonekana, unaonekana mwanga au someki. Haleluya. Amen. Haleluya. Au someki. Au someki. Kwa hiyo kitu gani ambacho nataka nikuonyeshe? Huyo binti akawa maisha yake ya someki, ili mlazimu mganga afanye uganga, alafu mwambie yule binti auwe nyota yake. Akazima nyota zake. Alipozima maisha yake yakaonekana. Kwa hiyo fikiri sasa, huyu mtu sasa anakuja, nyota yake imefanya nini? Imezimishwa. Sasa hii sio tu kwenye ile eneo. Wakati miaka fulani alikuwa anajiuliza maswali, hivi kwa nini kuna watu wengine wanaolewa wengine hawaolewi? Kwa nini huyu mwingine, mbona huyu anaolewa, mbona mzuri sana alafu aolewi, alafu niangalie huyu amepinda pinda tu lakini ameolewa? Unajiuliza maswali mengine hayana majibu. Huyu mbona yuko hivi, ameolewa, mbona huyu hajaolewa? Angalia ni mwambie nyota. Mwangalie usoni tena, mwambie nyota. Bwana Yesu asaidie. Kwa sababu ndicho ambacho kinafanya nini? Kinavuta. Ndicho ambacho kinavuta. Ambacho sasa hicho ndicho ambacho wachawi nao watapigana nacho. Washirikina wanapigana nacho. Kwa nini wakapigana na hicho? Ili tu usiwe na kibali. Kwa sababu hicho ndicho kinaleta kibali, hicho ndicho kinachofanya uonekane, hicho ndicho ambacho kinafanya upate promotion mahali fulani kwenye kazi yako, hicho ndicho ambacho kinasababisha kitu fulani kwenye maisha yako. Hicho kikizimishwa, utakuwepo lakini utakuwa ni kuna kitu. Maandiko yanasemaje kwenye kitabu cha Ayubu? Nisoma kwenye kitabu cha Ayubu alafu njoombe ndogo. Anasema hivi kwenye kitabu cha Ayubu, hicho kikifanyika inatokezea hivi. Kule kitabu cha Ayubu sura ya 21, kitabu cha Ayubu kwa sababu hichi kishughulikiwa, kinaposhughulikiwa hakuna Ayubu 24, Ayubu 24 ule mstari wa 21. Yaani hicho kikishughulikiwa, unaweza ukasaulika mpaka hata na wale watu ambao kutegemea kama wanaweza wakakusahau. Anasema hivi ule mstari wa 21, anasema hivi: tumbo lililomzaa likamsahau. Unaona hiyo? Ayubu 24. Ayubu 24 mstari wa 20. Tumbo lililofanya nini? Lililo mzaa litafanya nini? Litamsahau. Maana kibali kinapoondoka, utasaulika na kila mtu. Wakati mwingine unaweza ukalalamika ya kwamba jamani, mbona mimi sikumbukwi, mbona mimi hivi, lakini kumbe ni kwa sababu tu nyota yako imezimishwa. Na kwa sababu hiyo, ukizimishwa namna hiyo, uharibifu unakuja. Angalia 20, angalia Ayubu 21 pale. Angalia Ayubu 21, nisome tena ule mstari wa 16. Angalia, anasema hivi: tazama, kufanikiwa kwao hakumo tena mikononi mwao, mashauri ya waovu
na yawe bali nami. Angalia mstari wa 17. Je, ni mara ngapi taa yao waovu huzidishwa? Ule mstari unafuata sawa na msiba wao huachilia. Hebu sema taa yao huzidishwa. Hapo Yohana amezungumza hapa, anazungumza hicho kibali, anazungumza hiyo nyota ya huyo mtu ya kwamba inazidishwa, na ikizidishwa kinachotokea kwao, anasema ya kwamba matokeo yanayotokezea msiba unaofanya nini? Utauchilia. Uharibifu utakuja. Kama alikuwa anashangaa biashara zinaharibika, anashangaa anaibiwa, anashangaa kina hivi, kwa sababu kuna kitu ambacho kimefanyika cha huyo mtu kuzidishwa katika ulimwengu wa roho. Kwa tunapozungumza juu ya kurejeshewa, lazima katika ulimwengu wa roho nyota yako irudishwe. Lazima kwenye ulimwengu wa roho kitendea kazi ambacho Mungu alikupa kabla ya kuja duniani kirudi kwenye mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukinyang'anywa hicho utabaki huko kama mtu ambaye hana taa, lakini ameenda kushika kumbekumbe. Utaona wengine wanafanikiwa, utaona wengine wanaongezeka, utaona wengine wanazidishwa, wewe upo tu, upo tu. Sana sana kitakachonyanyuka ndani yako, lazima roho ya wivu itanyanyuka. Kwa nini? Utaona wengine wanafanya nini? Wanafanikiwa. Huyo alianzisha biashara juzi, ghafla amefanya nini? Amefanikiwa. Huyo alianzisha biashara ya mchicha, ghafla ameongezeka. Huyo alianzisha, tulisoma naye. Wakati mwingine unaona huyu nilisoma naye kabisa, lakini yuko mbali, wewe hamna kitu. Nini nyota yako? Kristo Yesu msaidie. Je, unakitendea kazi ulichopewa na Mungu au hakipo? Mwangalie jirani yako, muulize, wewe unacho au hakipo? Mwangalie tena usoni, muulize, unacho au hakipo? Kwa hiyo kipo ambacho ni kwa ajili ya kufanya biashara, kipo ambacho Mungu ameweka kwa ajili ya watumishi, kipo ambacho Mungu ameweka kwa ajili ya watu mbalimbali, lakini ndivyo ambavyo Ibilisi anavyowinda kwenye maisha ya watu, ndivyo ambavyo Ibilisi anavitaka kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo unajikuta kwamba unaishi maisha sio ya kiuchumi, sio, lakini hauishi upo tu, lakini yale maisha ya mafanikio yanakuwa hayapo kwenye maisha. Bwana Yesu msaidie. Bwana Yesu msaidie. Hebu nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako mbele. Nyosha mkono wako mbele. Wewe kama ni mfanyabiashara simama. Kama wewe ni mfanyabiashara simama. Kama wewe ni mfanyabiashara simama. Kama ni mfanyabiashara simama. Nyosha mikono yako, nyosha mikono yako, nyosha, nyosha. Kile ambacho Mungu aliweka kwenye mikono kipo au hakipo? Na kama hakipo, kiko wapi? Umenyang'anywa, imezimwa. Ona kwenye matokeo. Angalia matokeo ya maisha yako. Angalia matokeo ya kibiashara kwako. Angalia matokeo yako ya kibiashara. Kuna hatua. Unaishia kutafuta hela za kula na kunywa na kulipa kodi ya nyumba na kusomesha watoto, wakati Mungu aliyakuwekea kwa ajili hicho. Mungu alikuwekea hicho kwa ajili ya kuwa tajiri ulitumikia kusudi. My Jesus. Angalia chini mkono. Na kwa hicho kitu ambacho Mungu anataka kulitumikia kusudi lake, sasa utafanya nini? Inawezekana kwa hicho yeye ni mfanyabiashara. Tajiri yule ambaye ni mfanyabiashara lakini amenyang'anywa kabisa, hana cha
biashara alitakiwa pia awe biashara. Hana biashara, hana chochote. Lakini ndoto za maisha yake zilikuwa ni kufanya biashara kubwa. Alichoka tu hizo. Lakini hana kitu kwenye mikono yake. Nataka kumuonyesha kitu mbele za Mungu aliye hai. Ili kutengenezea hasira ndani yako. Ya kwamba nataka kile ambacho shetani anataka nipate. Nataka kile ambacho shetani anataka nipate. Jesus. Sema kwa Yesu. Kwa Yesu. Hii ni mikono yangu. Hii ni mikono yangu. Na mikono hii. Ulinipa kwa kusudi lako. Na kwenye mikono hii uliweka nyota ya kibiashara. Ukaniita niwe mfanyabiashara. Tangu kwenye tumbo la mama yangu. Wewe ulinijua. Na uliniita. Na ulinipa nyota ya kibiashara. Ili niwe mfanyabiashara wa kiagano. Lakini ee Bwana, yule mdhalimu amenipokonya. Sina kitu. Ni kweli naishi. Ninakula. Ninatembea. Lakini mfumo wangu wa kiuchumi sio mfumo wa kiagano. Ninakuja mbele zako leo katika jina la Yesu. Ninaomba kutoka patakatifu pako leo hii. Chunguza mikono yangu kwa jina la Yesu. Nyamaza. Wewe umenyosha mikono yako hivyo mbele sana, na mikono yako huwa inawasha katikati. Yeah.
jina la Yesu. Kwenye inaistia
heri yako lakini harusi. Hebu chenea tumsaidie. Walipo mwachulia fanya ya biashara hiyo, walipo mwachuliwe yota hiyo inaanza kufanya hiyo kazi kumbo hiyo.